That's our tradition now. Tufunya kumakanda kuskava. Kuskava ziwe pasi makanda yawe pachani ambayo wafunye hapa ndao kufumiamo. Enya tafuma kutongora kugumuza eskava. Enya kusuwa, enya bayoya dumbu. Awali samvijana wani gwedezesa waone. Aha, maona hivyo. This is an African woman. Aha. Ah, chatoa mabariwane. Enya nadi ndivyo vya kwiti. Kuno kulundazi kanele bokosi wanu. Enya nditu awa ni mbana machoko. Pacha kwitu tikuyo ya kuti ngombe ni matole. So aya ni matole. Ha? Akamba kuti ngombe matole. Aya ndiye matole. Wana machoko. Imitikula empanga pachivemba icho. Ziko manditu. Lundazi kanele bokosi wanu. Here I am. Come here, sir.